kiti. Na tukunatua kikishia kwamba tutapata mashamba, tutapata. Hatuulizi eka kumi, hatutaki eka tano, onatokia na kani chuga ago waka. Sisi tutakuwa sawa. Tutakuwa sawa. Chapa lingine, tafadhali, tafadhali. Niko na dakika tu moja. Chapa hilo lingine, dada yetu Susan. Mimi niko na wasichana. Najua ninapigania kiti hii yako mkiwa na mama kaunti. Mrudi na mpate viti. Na mkijana wetu. Ah, KK ni mtoto. Hapo usipe, hapo atubishani. KK ni wetu. Tunaomba tu, natosi hapa, hiyo ninajua. Tunasema tu hivi. Tuko na shida ingine ya soko. Sisi hatuna soko. Sisi wa mama wa soko hatuna soko. Saa hii barabara inatengenezwa. Kuna wengine walikuwa nauzia hapa kwa leli. Hawa wa mama saa hii wako nyumbani. Hakuna mahali ya kuuzia. Walitoka wakati leli ilikuwa inatengenezwa. Saa hii kuna wengine wako karibu kurudi nyumbani. Kwa sababu barabara kutoka pale Kipleft imeanza kuchimbwa mitaro. Hawa